kumbaza kiakili ili tuachane mambo ya mgomo. Lakini mimi naonelea heri tugome ili tupate na tupate wajibu ambao utatusaidia na tutaendelea kama madereva. Tumeumia kwa njia nyingi sana madereva. Dereva amedhararishwa kwa njia nyingi sana. Tuna matatizo sio barabarani, sio wapi. Unapewa mileage kila mahali, pesa zinaishia barabarani. Tunataka sasa serikali yana inasema turudi darasani. Sasa mzee kama mimi na nyuvi kama hizi kurudi darasani, ndarudi darasani kusoma nini? Alafu wanaweka Kiingereza. Wazee wangapi huko wajui Kiingereza? Kuna mwenzangu hapa juzi alifanya mtihani mara ya kwanza akaanguka. Akalipa 1,050. Akaambiwa rudie. Tena ulipe 1,050. Ili tena ufanye mtihani. Tutasoma mpaka lini? Na barabara zenyewe hata unasema turudi darasani. Barabara zenyewe tunazijua kutoka tuanze hii barabara miaka 20 tumefanya hii barabara. Nini tunafunza? Hatujui. Barabara zenyewe ni mbovu. Kukitokea ajali dereva tu ndiye analaumiwa tu. Tunafaa hata sisi madereva tuwe na majukumu ya kuangaliwa na serikali. Sio lawama kila wakati. Sawa. Kwa hivyo wewe utasitisha mgomo kama viongozi wenu wa trucks waambie warudi si serikali? Mimi tutangojea wakubwa wetu ambao tumeweka kama ma truck drivers. Kama waema. Wao ndio watatuambia tusimame, mgomo usitizwe. Lakini bila hiyo hatutaendelea na kuendelea.